الاجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت طوبى لها هذه الأجور طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت أنا لا أزكيها ولكن حسبها نص الكتاب مبشرا لو أخلصت نفعها عم الجميع بفيضه، وثمارها من بعد سقي اينعت. أستاذة بذلت طوال حياتها، والكل يذكر لو نست ما قدما. وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت طوبى bismlahrahman rahim alhamdulilah wllh wsl l nbiih wmusafah wl h wabh wmantbia wa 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 hda wbad baada kumshukuru mwenyezimungu subhanah wataala na kumtakia rahma naamani kipenzi chake na kipenzi chetu bwanamtumi muhamad wbh wsla karibuni tena wapendo watazamaji katika kipindi chenu cha wasomi wa kike ya na kama tulivyoahidi katika kipindi kilichopita kuwa msomi wa kwanza ambaye kwamba tutamshika na kumwelezea si mwingine bali ni mama wa waumini seidatuna aisha bintu bintusidiq radiallah anha waardaha na kwa nini yeye ni kwa sababu kama alivyosema alimamu dhahabi uh, kuwa saidatuna aisha ndio afqahu nisai lummati ala litlaq al hakuna anayempata katika wanawake wa ummat muhammad katika elimu hakuna yoyote anayempata yeye ndio anaongoza uh, katika wanawake wote kwa wanaume kuna maneno pengine aweza kuwa kuna baadhi ya wanaume wamemzidi ingawa sayidna umar bn lkhatab radiallah anhu kama alivyopokea الامام ابن ابي شيبه كتب مصنف ياك ونجنيو أقسام سيدنا عمر ما رايت احدا اكسما هناك سيدنا يوتي اعلم بالفريضه انا يجوا علم يا فراضي لكن فيلي, فيلي ولا اعلم بالفقه ولا انا يجوا علم يا فقه ولا بالشعر ولا علم يا من عائشه كلكو سيدتنا عائشه رضي الله عنها kwa auli ya saidna umar ni kwa saida aisha alikuwa ni alima msomi kushinda eh, wanawake na kushinda wanaume ai eh, alimamdhahabi mbia hakuna aliyempata eh, kwa wanawake katika ilmu katika ummat hu wasallama na waama maana tukapendelea tuanze na yeye najua hilo ni mama yetu mama wa umini, na kama alivyotuambia mwenyezimungu wa azwajuhu ummahatku Sayyidatuna aisha radhiyallahu anha ni binti ya sahaba tukufu khalifa bwana mtume Muhammad sallallahu sal wasallam ambaye kwamba ni sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda Sayyidatuna aisha alizaliwa ndani ya uislamu kabla ya hijra kwa miaka minane na eh, alipata sharaf na utukufu wa wakwepo katika nyumba bwana bona mtumi muhamad sal ws mtumi eh, alifunga ndoa e, na nikah ya saida aisha ishara kutoka kwa mwenyezimungu subhanahu wataala kwa kupitia ndoto akiwa na miaka saba lakini e, kuingia naye katika nyumba ndoa alikuwa saidi aisha ana miaka tisa na hapa mara nyingi kuna kuja shubha haswa kwa wale ambao kwamba wanaopiga vita uislamu anakuambia hii inaonyesha kuwa Uh, mtume muhamad alikuwa ni mtu shahwani mtu wa matamanio akipenda wasichana wadogo wadogo hili si kweli kwa sababu mtume salllaalwasalama hakuna aliyemoa akiwa bikra isipokuwa saida aisha radiallah anha wote walikuwa ni wake wakuu ima ni mke ametalikiwa ama amefiwa ni mjane mtumi sallalwsaam hakuwa bikra isipokuwa saida aisha na wote walikuwa ni wakubwa wakubwa

1885 ama mpaka mwaka 1885 e na katika nchi ya amerika na tunataja amerika kwa sababu madai haya mara nyingi yanakuja kutoka pande hizo za magharibi katika nchi ya amerika mpaka mwaka w na, na tano, ilikuwa sinu rushde mwaka ambo kwamba unatambulika kuwa hapa sasa mtu tayari uko iko tayari kuolewa kwamba kwa inahisabika kwa sasa zama zetu kwa ni miaka 18 nanane kipindi hicho miaka 18 ilikuwa ni kwa miaka kwa hivyo kiangalia miaka kumi 1885 na miaka tisa ambayo kwamba aisha meingia katika ndoa nyumba ndoa na Mtume mtumesaama tofauti ni mwaka mmoja pamoja na kuwa gap ni kubwa karne kmi na nn katikati ya matokeo haya mawili bali katika baadhi ya wilaya za amerika ilikuwa ni miaka saba hata si miaka si miaka kumi na mpaka hivi miaka a elfu mbili ukiangalia florida peke yake utapata kuna watoto chini ya miaka kumi na nane maelfu kwa maelfu wapungue elfu kumi ambao kwamba wameulewa wakiwa chini ya miaka kumi na nane york ndani ya miaka kumi kwanzia elfu mbili paka elfu mbili na kumi ni watoto takriban nne ambao kwamba wameuliwa chini ya miaka kumi na nane kwa hivyo mtoto wa miaka tisa katika kipindi kile si sawa na mtoto wa miaka tisa wa zama zetu kusema hivi hatumaanishi kuwa mtu anaweza kuoa binti wa miaka tisa katika zama zetu unamaambia la bado hajamachua bado hajakuwa tayari tayari kwa, kwa ndoa كفو صلى الله عليه وسلم ل포모 سيده عائشه اللي كوا كوا عمري كما هو سيده عائشه رضي الله عنها امباطا فضلا ينجي سنه يتوشتو متى صلى الله عليه وسلم كسم فضل عائشه على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام fadla ya aisha kwa wanawake ni kama fadla ya harid kwa vyakula vingine harid ni katika vyakula ambavyo kwamba e, vilikuwa vikipendwa e, e, kwa makoreshi na warabu na vilikuwa wakikirimiwa nacho e, watu e, watukufu chakula kama hicho o kama vile harid ndio inachukua nafasi ya juu katika vyakula na vile vile e, aisha raillahanh fadla yake kwa wanawake كما لو أن كاتك حديث ابن محمد صلى الله <سؤال> عليه وسلم لكن فيل <سؤال> فيل البوليزا صلى الله عليه وسلم سيدنا عمرو بن العاص اكي من احب الناس اليك ناني نمبندا زيدي كاتك واتو عائشه عائشه رضي الله عنها كويف لو كوندو صلى الله عليه وسلم اللي من عائشه رضي الله عنها upande wa kuangalia nyumba yake ama upande aisha, wa wa kike, aisha, anha, midhahbe, jaydi, wote mwingine ule ana mengi ya aisha lakini sisi tunazungumzia wasomi hivyo tunataka kumzungumzia saidatuna aisha ama msomsa isaa tumemona aahabambia afah nisai lmati ala lila ndio mwanamke mwenye elimu zaidi katika wanawakewotmuadadaaa urwa b zubair عليك وكيسما ما رأيت فقيهه او عالمه ولا فقيهه ولا شاعرة من عائشة. اسمها سيديونا مسومي أما طبيبه عفوا، ما رأيت طبيبه عالمه ولا فقيهه ولا طبيبه من عائشة. سيديونا منتشوني من يكوجوا فقهي من يكوجوا إليماتيبا كما سيدتنا عائشة. anha anamzungumzia dada wa bibi yake ambaye kwamba hisham ibn Urwa ibn zubair ni mjukuu wa asma bint abibakr na asmani Sayyidatuna Aisha asha anha wa arda bali masruq ibn bn اlajda katika maulama kubwa wtabina asema nimeona masahaba wakubwa wakubwa wakienda wakipokea elimu kutoka kwa saida aisha bali wanapotatizika na masail wakirudi kwa saida aisha kwenda kumuuliza bali sahaba mtukufu abu saidi alkhudri radiallah n amelieleza hili aksema ma ashkala alaina mashara ma ashabi rasulillah asema halijatutatiza sisi jambo sisi masahaba w mtumi isipokuwa tunarudi kwa uh, aisha muminin rallah nha tunamuuliza yeye na anatutatulia E, e, a kama, kama yale. Kwa Aisha, anha as ni alima ni mwanachuoni wa daraja ya kubwa nini kilichochangia katika yeye kufikia kiwango kama hichi mambo kadhaa jambo la kwanza ni kuzaliwa katika nyumba ya ilmu na uchaji mungu sayda Aisha ni Abu Bakr. Na naab Abu mtu wa kawaida ba alikuwa ni alam biquraish e, Bi hakuna anayetambua makureshi na kujua nasaba zao na nasaba za warabu kama sayidina abubakri radiallah an na maana ukisoma katika ilmu nazo saida aisha uh, ni ilmu ya ansab ilmu ya nasaba kujua makabila kujua asli yao na nini yote hayo wapi kutoka kwa babake yabuba rnu naametajwa katika baadhi ya vitabu vya sera na tarikhi kuwa walikuwa wakija watu majopo kutoka sehemu mbalimbali wakimkusudia syabubakr kutaka kujua habari zinazohusu na saba kwa aisha hakutoka katika nyumba ya kawaida ametoka katika nyumba ya elimu hivyo alichukua elimu kiwango kikubwa kutoka kwa babake ya pili liocangia kufikia kiwango hicho cha elimu anha ameishi katika baitu nubua nyumba bwana mtume salllah alehi wasalam tumesema alikuwa ni mke wa mtumi kwa hivyo ina maana ameichukua elimu kutoka kwa so kutoka kwa asli kutoka madin ambayo kwamba ni safi kabisa kwa sababu mtume salllahu alaihi wasalama ndo mjuzi eh, kushinda viumbe vingine vyote ilmu aliokuwa na mtume salllah alehi wasalama hakuna anayepata hata ukucha ama hata sehemu ndogo katika kiwango alichokuwa nacho cha elimu rasulllah salllah alwasalam kwa hivyo saidatuna aisha aliipokea ile elimu kutoka akiwa na umri mdogo eh, anaipokea ile elimu kutoka kwa bwana mtume muhammad sallahalh waalaalih wasahbihi wasalam lakini vile, vile alikuwa ni intelligent alikuwa ni dhakia saidatuna aisha radiallahu anha akishika haraka ana memori kali sijui kwa lugha sasa tuseme ni eh, tabit ngapi eh, na pengine Uh, siku zikisongea kutatoka kubwa zaidi ya maana yake zama tofautiana zamani tukiona mb ndo kubwa mara u gb mara sikuja tb zatofautiana kiufupi ni kwa saida aisha rallah anha alikuwa na memory eh, kubwa alikuwa la eh, dhakaa ni eh, mwenye akili na mwenye kushika eh, kwa wingi na mwenye kufahamu haraka sana ralah ana wa ar vilevile katika sababu ambazo kwamba zimechangia yeye kufikia kiwango hicho ni wingi wa kuuliza s aisha alikuwa akiwa na jambo halijui haoni haya kumuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi kumuulizarndomaana ukiangalia katika hadithi zake tunaona mara nyingi anamuuliza Mtume sallallahu kwa mtumwfano walaina yutuna ma qulubuhum waulubuhmwajila annahum ila rabbihim rajiun ilipoteremka aya kama hii saida aisha limuuliza mtume wasallam hivyo unaokusudiwa hapa ni wanywaji pombe na wenye kuiba kwa hivyo alikuwa akiuliza kwa wingi na kama tunavyoambiwa eh, alipoulizwa saiduna abdullah bnu abas mwanachuoni wa umma kama huu akaambiwa umepata vipi kiwango kikubwa hicho cha elimu akasema kwa mambo mawili saul wa waalb aqul nimepata kwa ulimi wenye kuuliza sana na akili yenye kufahamu kwa hivyo kwa kuuliza kwa wingi masala ya kutaka kujua sio masala ya stehzai ama kutaka kupima watu kwa kuuliza kwa wingi said aisha akafikia kiwango hicho cha kupata elimu na tumeambiwa mimani la yataalamani mimu mbili hazipati elimu wa kwanza ni mustahi wa pili ni mustakbir mwenye kuona haya na mwenye kibri mwenye kibri akisema oh, mimi ntasomaje kwa fulani mtoto mdogo atansomesha vipi ama fulani kabila lake litansomesha li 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 vipi mimi na mtu, mustahi mwenye kuona haya mtu mb no, naona haya kuuliza hakuna elimu ambayo kwamba ataipata aisha sadaishaa akawa ni mwenye kuuliza kwa wingi haya ni mambo ambayo kwamba amechangia sehemu kubwa kufika saida aisha katika kilele cha elimu ama katika daraja ya juu ya elimu na ukimtazama saidatuna aisha radhiallahu anha utapata eh, ameshiba katika kila upande tumesema alikuwa ni upande wa qurani kwa sawa kiupande wa hadithi iko sawa kiupande wa mashairi na nasaba iko sawa kiupande wa tiba iko sawa yani kwa kiwango ambacho kwamba mpaka saiduna muawiya anhu, alikuwa akisema ma samitu afsaha bada rasulillahi min aisha sijasikia mtu mwenye fasaha baada mtu ya mtumi zaidi anha yani kwa fasaha ya maneno na lugha ya kiarabu iliyobobea hakuna

wakulubuhum wajila na nyoyo zao e, zina hofu e, kuwa watarudi kichua ka mwenyezimungu subhanahu wataala anahum ila rabbihim rajiun alimuuliza mtumi akamwambia hawa naokusudiwa hapa ni waizi na wanyoji pombe la bali ni wale ambao kwamba ni wajawema wanafanya mambo ya kheri lakini wanawasiwasi je Mwenyezi mungu takabalia hato hatotutakabalia amali hivyo tamwona mara nyingi sa aisha akimuuliza aki mtumi kuhusu maana ya aya kama hajafahamu said aisha akieleza uh, ufahamu wake katika ayati hivyo alikuwa ni mufasira lakini vile, vile saida aisha alikuwa ni muhaditha kiupande wa hadithi ilmu ya hadithi tampata na yeye uh, hakubaki nyuma anha anaesabika katika wale almukthirun كتكما صحابا ومبقيا hadithi كوينجي كما صحابا صحابا ومبقيا زيديا hadithi el fumoya كما سيدنا ابو هريرة صلى الله عنه سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه سيدنا ابو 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 سيدنا رضي الله عنه لكن هل سيدنا ابو سيدنا عائشة رضي الله عنها وارضاها هل سيدنا ابو wamepokea hadithi zaidi wa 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 ka, uh, ka Allah, ya elfu kutoka wa bwanamtumi muhama katika walokuwa na nafasi za juu katika wingi wa kupokea ni saida aisha anha na nando mwanamke pekee aliokuwa na riwaya nyingi kutoka kwa mtume mtumi sws hadithi alizozipokea yeye ni hadithi22a22

na saba hadithi ambazo kwamba amezipokea sayyidatuna say, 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 aisha radiallahu anha afon 297 na jumla ya zote radillahu anha wa arda lakini zote utazipata zingine ziko kwa termidhi zingine kwa nasai zingine kwa Majah kwa musnad imam ahmad ni elfubili na kumi hii inatosha kutupa kuwa seida aisha alikuwa kiwango gani katika ilmu ya hadithi anha ward wa na walikuwa wakienda uh, masahaba kwake kama saidna abuhureira akienda kwake akimwambia nisikilize hadithi kama iko sawa yani wakienda wakisahihisha hadithi walizopokea ka mtumi slawsaaa wa wakizisahisha kwa saidatuna anha lakini vilevile alikuwa ni tabiba alikuwa ni tabibu wa hali ya juu saida aisha radiallahu anha na kwa nini asiwe hivyo na yeye alikuwa katika nyumba pamoja na tabibu wa matabibu leo tuna kitu kinachojulikana kama atibu nabawi tiba ya mtumi salllahlahwalh wasabh wasalama na maulama ametunga vitabu katika kueleza tiba ya mtumi salhlhllh wasahbih wasalama na inasaidia pakubwa kwa mtu ambaye kwamba ataishikilia saida aisha radillah nha na alikua ni tabiba kwa sababu amekulia katika nyumba ya tabibu e, mkubwa قول لكم ما تبيبو وين جينا ووته. أليكون شاعرة أليكو كساي ما حفظت لليبيد نميفادي ااا اه مشاعري لبيد ألف مهجة يا لبيد بكيك بلا وين جينا شعراء يعني أليكون ما ألفنا ما ألف, نمي الف أبياتي ااا اه أبياتي وشاعري أما زي فادي سيدتنا عائشة رضي الله عنها وأرضاه. لبموجنا الميتة لكوناهم سيدتنا عائشة لكني هكتوشكى Uh, kuona yeye ya peke yake ndo anajua pindi anapoulizwa maswali lilikuwa likija swali ambalo kwamba anajua kuna sahaba mwingine analifahamu zaidi alikuwa akimwelekeza yule mtu kwa sahaba kama huyo kwa mfano amekuja siku moja akaulizwa kuhusu kufuta juu ya hofu uh, uh, hukmu yake akamwambia nenda ali bn abitalib yeye alikuwa akisafiri na mtumi s kwa hivyo madamu kufuta hofu ni kadhia ambayo kwamba inafungamana eh, pia na swala la safari nasa, na saidna ali ndo alikuwa akisafiri sana mtumi nenda kamuuliza ee hatakujibu vizuri zaidi akiulizwa kuhusu eh, masala ya suna ya bada ya asri akisema kuna baadhi ya kwamba alikuwa akiwapeleka eh, kwa wengine katika masahaba na akitambua wasomi wengine hakuona ni ye peke yake amefika alikuwa ni Uh, mwanachuoni wa daraja juu tukija katika fihi kwa mfano alikuwa ni faiha yani kwa kiwango ambacho kwamba uh, saida aisha alikuwa na badhi ya masail anatafautiana na masahaba wote kwamba ametafautiana amewatadaraki eh, akasahihisha alimamu al zarkashi moja katika maulama wakubwa ametunga kitabu chake alijaba eh, fi iradi E, mastadrakathu aisha ala lsahaba akakusanya masail ambayo kwamba saidatuna aisha rlh anha aliwatadaraki masahaba wasahbihi wwsa wa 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 haya na mingi ambayo kwamba e, yanatujulisha utukufu wa aisha yanatujulisha cheo chake katika elimu yanatujulisha fadla yake kwa hivyo hakuna mwanachuoni mkubwa katika wanawake katika umma kama huu kama seyidatuna aisha rllahnawaardaha amesomesha wengi wamepokea wengi hadithi kutoka kwake radillah anha alifariki mwaka wa hamsini nane hijria akiwa na miaka sitini na saba siku ya kumi na saba ambayo kwamba inaojulikana kama youmu lfurqani katika mwezi wa ramadani siku ile ambayo kwamba kulipatikana ghaswat badr ndani yake ndo siku alofariki akaamrisha azikwe baada ya witri usiku na hivi ndivyo alivokua kipenda kwa sababu ya stara na akapendelea aswaliwe na sayidna abu hurira r ward huundio aisha mamamini msomi wa somi ambaye kwamba kwa sehemu kubwa katika na katika sharia na hukmu za sharia zimepokewa kutoka kwake na alikuwa na mchango mkubwa katika kuelimisha jamii sawa ni wanaume ama ni wanawake

طوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت أنا لا أزكيها ولكن حسبها نص الكتاب مبشرا لو أخلصا طوبى, طوبى, طوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت